kwa kuzingatia zile kanuni za kimungu. Kutoa kunakupa furaha ya moyo. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Ukitoa, ukimtolea Mungu kwa furaha, hata wewe unapata furaha. Kweli uongo? Muulize Kaini. Alikuwa anachukua kama ni vumidi, achukua vumidi mazao yale ovyo. Lakini Abili anachukua lile jogoo ambalo limenona, ndama ambaye ni mzuri mkubwa ambaye amenona. Aliyepata kibali kwa Mungu nani? Wakorintho wa pili sura 9 mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Mungu anampenda yeye anayetoa kwa moyo mkunjufu, kwa maana moyo ambao una furaha, moyo ambao umekubaliana kwamba hiki nilicho nacho ni cha Mungu, mimi nakirudisha tu. Yaani amenibariki vitu vingi, kwa hivi vichache namrudishia, lakini tunamrudishia tukiwa na moyo ambao ni mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie kwamba tunatoa, faida za kutoa ni kuweka hazina mbinguni. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21. Mathayo sura ya 6 19 mstari wa 19 na 21. Sura ya 6. Kwa hiyo kutoa pia ni njia ya kusogeza moyo wako kwa Mungu. Hazina ya mtu ilipo, malizia sentensi hiyo. Hazina ya mtu ilipo, moyo wake ulipo. Tunajua wote hazina ya mtu ilipo. Hazina yako itakwenda na sambamba na moyo wako. Ukimwamini Mungu kwa mapana, na Mungu atafanya mapana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nyingine, faida nyingine ya kutoa. Faida nyingine ya kutoa ni kwamba ipo ahadi ya ulinzi na kufungua baraka. Ipo ahadi ya ulinzi. Mungu atalinda mali zako, lakini pia hatalinda tu, lakini atamwaga na baraka juu ya kila ambacho ameshakubarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumtolee Mungu jamani. Unaona faida? Mungu anakulinda wewe na uzao wako, lakini pia anaongeza kwa kile kidogo ambacho ulichonacho ukimtolea Mungu kwa uaminifu. Faida nyingine, kunamfanya Mungu agairi mabaya juu yako. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 16, ukisoma story mpaka 22, utakuta namna gani Mungu anagairi mabaya kwa Nuhu. Nuhu, nchi yote sema imeteketezwa, dunia imeteketezwa, amebaki Nuhu. Nuhu alichokifanya, alikwenda kutoa sadaka. Baada ya sadaka ya Nuhu ilimfanya Mungu agairi kuteketeza dunia tena, kuangamiza dunia tena kwa maji. Si kama nielewa. Kwa sadaka yako inaweza kumfanya Mungu agairi, hata kama kuna ajali mbele yako, anakuepusha na ajali. Familia yako ingekuwa hivi, mwaka 2026 ungekuwa ni mwaka wa hasara, lakini Mungu anakuepusha na zile hasara, anakusogezea nini? Baraka, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwenye nini? Matoleo. Si kama nimeelewa? Amen. Soma hiyo Mwanzo sura ya 8. Angalia Mungu baada ya Nuhu kutoa sadaka, Mungu alisema sitaangamiza tena dunia kwa maji. Kwa hiyo Mungu anaweza kugairi, anaweza kukuepusha na mabaya kwa sababu tu moja, kwa sababu umefanya nini? Umekuwa mwaminifu kwenye kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona unafanya kazi, ukipata hela magonjwa ndio yanajitokeza. Shida, baba mdogo, sijui shangazi, sijui baba, sijui nani. Ile hela yote jiangalie matoleo yako yakoje. Hela haikae mfukoni. Kila unachokipata ufaidi. Jiangalie unatembeaje na Mungu kwenye swala la matoleo. Wanaposema tutoe, unafanyaje? Ndio maana unaweka kwenye mifuko, unapata ukiweka unaweka kwenye mfuko uliotoboka, kwa sababu mfuko wako bado haujashonwa, na kinachoshona mfuko wako ni matoleo yako. Hela haikai mkononi mwako kwa sababu hujakaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Nimesema kufanya kutoa kunamfanya Mungu agairi mabaya juu yako. Lakini pia ni baada ya nishasema kuhusu Nuhu. Ni sadaka pia ina uwezo wa kuhimiza muujiza wako. Mwaka 2026 tumjaribu Mungu kwenye hili. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume utakutana na hilo. Sura 9:36 mpaka 40. Kuna himiza muujiza wako. Ulikuwa kule lakini Mungu anasema kama nimekuwa mwaminifu kwa hili, kwa nini simsogezee hili? Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa 36 mpaka 40. Kutoa kuna kufanya usogelee baraka zako. Unazidi kusogelea nini? Baraka zako. Unazidi kusogelea nini? Miujiza yako. Unazidi kusogelea nini? Kila ambacho Mungu amekuahidi kingefanyika miaka 10 ijayo, lakini unakuta ndani ya miaka 2, ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki moja umekipata. Kwa sababu umefanya nini? Umekuwa mwaminifu kwenye kumtolea Mungu. Huwezi kuwa wa kawaida kama wewe ni mwaminifu kwenye zaka. Huwezi kuwa mtu wa kawaida. Huwezi. 2026 namuomba Mungu afungue akili yako, ufahamu wako, uone hii siri ambayo shetani ametaka watu wasielewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika vitu ambavyo shetani anapambana na ulimwengu wa leo, shetani kauli mbiu yake kwamba wasielewe siri iliyopo kwenye nini? Utoaji. Kwa sababu wakielewa siri iliyopo kwenye utoaji, Mungu atafanya nini? Atafungua madirisha. Mungu atawabariki, na akiwabariki mimi sitakuwa tena na nini? Na nafasi kwao. Hiyo ndio siri ambayo shetani anapambana nayo, kwamba tusielewe siri iliyopo kwenye nini? Utoaji. Kwamba tukielewa siri ya utoaji ni nini? Mungu ametuzawadia nini? Mungu ametuahidi nini? Ahadi ya Mungu kwetu kupitia njia ya utoaji, shetani itakula kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapofundishana hivi ni kwamba tunajaribu kutoa ile dhana ya kishetani tuingize dhana ya kimungu, ili tuingie kwenye mwaka 2026 ikiwa ni mwaka wa baraka, mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kibali, mwaka wa neema, kwa sababu tumetambua siri ya nini? Ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie ya mwisho, pointi ya mwisho ni kwamba ukimtolea Mungu kwa uaminifu inakuongezea kibali kwa Mungu. Tumeona habari ya Kaini na Abili. Aliyepata kibali nani? Swali langu hilo. Aliyepata kibali nani? Abeli. Kwa nini amepata kibali? Kwa sababu alikuwa mwaminifu, alitoa kupenda na kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumjaribu Mungu. Wakati wanasema mwaka 2026 mimi nitakuwa wa kwanza kumjaribu Mungu kupitia njia hii, nimefunguka mtumishi wa Mungu, mimi nitamjaribu Mungu. Mungu abariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu naye atakuwa mwaminifu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama sasa. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana. Funga macho yako sasa, tumwambie Mungu, Mungu atengeneze njia mwaka 2026. Usiwe mwaka wa kawaida, uwe ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wa maendeleo, uwe ni mwaka ambao Mungu anakwenda kufanya njia. Kile kitu ambacho kinakushinda kwenye kamili, Mungu atengeneze njia, Mungu atengeneze njia katika jina la Yesu. Ile iliyoshindikana 2025, njia ikapatikane, njia ikapatikane kwa jina la Yesu Kristo. Tafakari, mwambie Mungu atengeneze njia, Mungu akutengeneze njia.
Mungu awe majibu